You know, ekulese sinda konele. Esunga anti sinda hobwene. Kwa nini Mungu anaamua kunibariki hivi? Wakati vijana wengine wanalia, oh mapenzi ni scam, oh mapenzi sijui kaje. Mungu, kwa nini unanibariki hivi? Kwa nini Mungu wako amefanyia nini? Hey, Diana, wewe uone vile huko. Kwa nini? Hey, Diana bwana wewe ni mrembo sana bwana. Sasa ndio at least Mungu amekubali maombi yangu na akanipea mtoto amesimama kama wewe. Na ile kusema ukweli ile kupenda na kupenda. I cannot explain. Asante. Ona tu vile kasura kako. Ahano tuongane twali hoya. Na kupenda by the way. Na kitu inaweza fanya mimi nikatengana na wewe. Ni kifu. Ukweli. Kwa wani juu. Siku dangai. Unaona? Weka kukichwa haka. Amuka tu. Yani ile bile tu menieka hivyo kichwa. Hata leo sitaoga. Uko serious? Ah, siwezi oga. Nikioga si ni kama nitakuwa nimekufuta kwa roho yangu. Siwezi oga. I love you fully. Upendo ndio kitu inaitwa kwa kizungu love. Alafu utengano ndio kitu inaitwa heartbreak. Kusema ukweli bila wewe ni mrembo. Mimi siwezi ku heartbreak. Mimi kwa mimi tunakosa yani. Yani wache nimetembea kwa hii njia hakuna msichana yeye alikubali mimi naweza penda mtu. Lakini bila umefungua roho yako ukanieka na Halo. Ai, onyasa unaharibu. Abasenda kwacho bwana, au enda ndiye ndaza kwacho bwana, au mwana gremera mono. Ai. Na nuhu ndi homo ndi kuge chalema manji cha orina rinda homa ni mberi kidogo hulu kubasa henga hulu malu manga ndi muma sikani huruhu kuni nuhu leni ya catering kata aruwa mama arinyo maange aruda hanga malu hukule vya huli ya lafu ya hukule sanso araka huicho wa nana kari mani iso nano lasa mwenye mba hulu vya nuhu huicha maro tulao nuhu krevilo hukubona mwanada hukubona ho ae sawa Mimi pia unaweza niambia mimi sina suenda. Mimi nishakukataa wewe endaenda uongee na wao vijana. Wewe nimekufanyia favor. Wewe ni favor kubwa nimekufanyia hapo ndio. Wewe toka kwa nyumba yangu bwana. Nyumba gani kwenda? Sio sana hande sungira. Ana hene he hola hola nulupatia. Lakini Anyango rosi yangu seranga. Ya ha male sana nuku sukari sasa ku nataka sio kuingira kwa sukari. Anyango no. Hawa intoke. Ano mbuna senda ya hodi. Hey, karibu. Babe. Ya baba, hey, no vera. Hey. Umanyire, wakera ata nari hosuma kwa masika. Hey, wadeka. Hey, wakera. Hey. Nabo ule, aniri inyama iche. Inyama idomi. Unyana zode hamono. Nganti. Nano, umanyire. Hulo kuwa mbuma anu nanda hamono ngadi. Nano. Kienda kuchei mberu, waso mjusu vayi, banju hira mjusu, wase, alafu, ufungu lengira. Sa. Nga hame nubi nubi yefwe. Eee. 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 Ni nani weo? Ha? Adi nikuwa misahau kibeti yako. Kusahau nini we, we nini unatafutanga kwangu? Sinko nataka kibeti. Tukua hiyo vitu yako utoa hapa. Nini? Wewe. Siku ingine utaona kitu jayona. Ah, na hande, wea kwa chakalingo mkwe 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 mk
Is this your good dacha? And the Lord, I don't know what that is. See, Kwanza Kunikujanga, Pagilas, you go. Ben, eh? And Rusalanga, Mamma, Mamma, oh, no, Nanyango, double lay with Surayang. Paka Mamma, Kuosha, Mango Piana, Kujapan, and Taka by Washa, and if you want to go to farm woman, you are Kaende. Yeah, and the two go. Kwana look for Yangu. At two Santa Ujamulipa. Nima Mulipa. Nishidake ni nini wee? Kendeo Mahana agreda ya mkuya Mkuche mama Ungenita mimi ndo nijibi na hee. Uwe ni mujinga ni mehachana na hee. Adistake ya nifujia mamu. Adani mimi siyezi fuwa nguo. Twende twende. Ungenita mimi ndili na hee. Kendeo atuma adakubu tuundulifu fuwa na avera ati.